Hallelujah! Hallelujah! Hey, God, I thank you. Sometimes we just gotta keep pressing. You see, the blessing is in the pressing. Kwa sababu, baraka siko kwa mtu mwenyewe. The blessing is in the pressing. Baraka senyewe siko kwa mtu mwenyewe. See, when we persevere, wakati tunafumiria, God knows the sincerity of our heart. Mungu anaangalia ufumirivu. No matter what the circumstances look like around you, mara nyingi unaangalia kando na kando, God still is sitting on the throne. Mungu wa mbinguni ako naangalia. God is still all powerful. Yeye ni mweza. God still super rule. Yeye ni mweza yoyote. Everything is in God's hand. Kila kitu kiko kwa mikono yake. So no matter what's going on, haijalishi ni nini inakuja, God can fix it. Mungu atakitengeneza. It's gonna work out anyway. Yeah, anaenda kukitengeneza vizuri. So trials and tribulations, kwa hivyo kipindi cha majaribu na shida, come to make us strong. Inatuweka kuwa imara. To build us up. Inatujenga sisi. To strengthen us. Inatuweka nguvu. Because we wrestle not against flesh and blood. Hawa tupigani kwa damu na nyama. But spiritual wickedness. Lakini tunapiga na roho we're not wrestling against what we can see, but we're wrestling against things that we can't see. We're wrestling against tiredness. We're wrestling against anger, jealousy, envy, strife. We're wrestling every day of our lives, trying to press our way on, trying to make it in the house of the Lord. Trying to build up the kingdom. We gotta keep pressing. No matter what. Because your faith is being tried. You're being tested. Are you willing to go through? Are you willing to stand? No matter what comes your way. When the fire comes. To purify you. God, I thank you. 1 Corinthians 3:16. Know ye not that ye are the temple of God? Na kwa sababu sisi ni hekalu la Bwana. And that the Spirit of God dwells in you. Na roho wa Bwana anakaa ndani yake. And the Word of God is saying that you are the temple. Na Biblia inasema nyinyi ndio hekalu. It's saying you are the temple. Nyinyi ndio hekalu. You are the church. Nyinyi ni kanisa. I want you to point to yourself and say, I'm the temple. I'm the temple. I'm the temple. The temple dwells within you. Every one of you. Yeah. Not the building. Hallelujah. Hallelujah. 16 again says, know ye not that ye are the temple of God? Na sasa tuwajua sisi ni hekalu la Bwana. I didn't say it. Na haijasema. The word said it. Na, you gotta know who you are. Unahitaji ujue wewe ni nani. You are the temple of God. Wewe ni hekalu la Bwana. When Jesus comes back, Yesu anaporudi, he's coming back for a church. Anakujia kanisa. Not this building. Sio jengo hili. He's coming back for a church. Kwa sababu ya you are the church he's coming wewe back ni kanisa. For. Looking for. Yeah, without yeah. Spot. Yeah. Without wrinkle. Kasipo that's why mangina. You gotta pray. Ama na, you gotta read. Unaenda kusoma. You gotta fast. Unaenda kufunga. You gotta press your way unaenda on kupita njia zote. To this church. Katika kanisa hili. Every time the doors are open. Kila wakati umelala. To build this temple up. Lakini kaika. To keep it strong. Kalu iko kanisa. So you can make it. Ili ukaweza kufanya. In these last days. Siku za mwisho. Woo, hallelujah. We're talking about a solid foundation. Nataka kuangalia kuhusu. How to build on your foundation. Jinsi gani unajenga msingi. You're already saved. Kila mmoja ameokoka. Sanctified. Takaswa. Set apart from the world. Umewekwa tayari kwa kazi. Holy Ghost filled. Wewe hauna uoga. You got the Spirit of God inside you. Una Roho Mtakatifu ndani yako. With a mighty burning fire. Una unaendelea. Don't you know the Holy Ghost is a fire too? Unajua kwamba Roho Mtakatifu pia ni moto. Hey, hallelujah. The Holy Ghost is a fire too. Roho Mtakatifu ni moto pia. That's why when the Spirit hits you, you gotta move. Wakati Roho inakuja. When the Spirit hits you, you got to move. Unaendelea ukisonga. When the Spirit hits you, you got to move. Unaweza kuokoka. When the Spirit hits you, you got to move. Roho Mtakatifu akiingia. Yeah.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. That's all right. I can preach barefoot. Yes, ndivyo tunaanza. I'm always kicking my shoes off. Eh, viatu ndawekaga chini. But God is good. Kwa sababu Mungu ni mwema. He's good not sometimes. Sio mzuri muda fulani. He's good all the time. Lakini mwema kipindi chote. Oh God, I thank you. Nakupa sifa Bwana. 17 says, and any man na inasema 17 kama mtu yeyote yule. By the temple of God. Ambaye ni hekalu Bwana. Him shall God destroy. Na Mungu ataiharibu. Anaiharibu hekalu yake na mimi nitaiharibu. For the temple of God is holy. Kwa sababu hekalu la Bwana ni takatifu.